Na huenda wanafunzi zaidi ya 1039 wakalazimika kutafuta shule mpya baada ya shule 109 za kibinafsi kusema kwamba zinataka kufunga kabisa. Shule za kibinafsi zimekumbwa na changamoto za kiuchumi kutokana na janga la korona, enoxkolia na masaibu ya shule hizo. Ni mwezi Julai na kwa kawaida wanafunzi wangekuwa humu darasani aidha wakisoma au wakifunzwa na walimu wao. Lakini sasa kimya kimenawiri, hali ambayo inatarajiwa kuendelea hadi Januari mwaka ujao, na hapo ndipo kizungumkuti kipo. Florence Maura ni mwingi wa mawazo. Yeye ni mkurugenzi wa shule ya Kindastart katika eneo la Buruburu, na kama wamiliki wengine wa shule za kibinafsi, janga la COVID-19 limemwathiri sana. Huwa tunategemea ile karo ambayo huwa wanalipa ndio tuweze kukimu mahitaji fulani. Tuseme kwa mfano, huwa tuko na wafanyikazi ambao ni walimu, hata madereva tuko nao, yani tuko na wafanyikazi mbalimbali. Sasa vile wanafunzi hawakurudi shule hiyo huo mwezi wa tano, imekuwa vigumu kukimu yale mahitaji. Ilibidi wengine hata tuwatume unpaid leaves. Kulingana na chama cha shule za kibinafsi nchini, tayari shule 109 za kibinafsi zimeelezea nia ya kufunga kabisa, hali itakayosababisha kufuta kazi kwa jumla ya walimu 1336 na wafanyakazi wengine wa shule hizo 1211. Na iwapo shule hizo zitafungwa kabisa, jumla ya wanafunzi 1039 watalazimika kutafuta shule zingine. Walimu si ati mshahara yao imepungua, mshahara yao imekosa. Na lazima wajikimu, lazima walishe watoto wao, lazima wasimamie, washughulikie familia zao. Watashughulikia familia zao namna gani? Na nchi ambayo haiwezi kushughulikia walimu wao, wawe kwa public ama private, hiyo ni nchi ambayo inaenda kupotea. Shule za kibinafsi huajiri jumla ya walimu 300,000. Na kufikia sasa, walimu 1158 wamepoteza kazi, huku shule hizo zikishindwa kukimu mishahara yao. Yale mapato ambayo yanatokana na masomo ya mitandao hayatoshelezi. Hayatoshi. Enoxikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.